Trending at number one. Hii ni Papa Combo. Matokeo ya mtihani wa mwisho wa masomo ya shule ya upili KCPE mwaka 2022 yashatangazwa na waziri wa elimu Bwana Ezekiel Machogu. Mwanafunzi aliongoza katika mtihani huo amezoa jumla ya alama 431, ikiwa ni ongezeko la alama ikilinganishwa na mwaka jana ambapo mwanafunzi wa kwanza alizoa kima cha alama 428. Matukio unayopata moja kwa moja kutoka hapa Papa Combo, nyumbani mwa habari na burdan. Katika habari, udaku na burdani, Papa Combo hapa ndipo.